tafadhali. Mimi nataka uniambie watu wangu wako wapi. Ulikuwa unakuja hapa kunipigia kelele. Nataka uniambie watu wako wapi. Mimi sikuasi kama uniambie lazima watoe. Nyorosa. Shanya, tushasikia bro. Tushasikia. Tunapiga. Napigia bibi yake bro. Napigia bibi yake. Sawa, napigia bibi yake. Ujue hatukai hapa. Sawa. Masaa inaenda. Sema haraka. Wewe saa yote nazidi ukiniambia nipatie J. Na J ndio ameharibu mambo yangu yote. Unaona hii? Unaona hii? Hii ndio itaniongoza. Hii ndio itaniongoza. Sasa unajigamba juu unajigamba juu umeunga. Si ndio? Na uko na hizo vitu unaweka unafikiria hizo tunaogopa. Wewe ni shetani. Kwa nini nakuja kupiga watu? Mimi nafanya shetani yangu. Kwa nini na kazi gani? Nyamaza na wewe. Nyamaza. Nyamaza. Jificha na madhe hapo nyuma. Nyamaza uji kula tumetoka. Ni nyumbani gani unasasa hivi? Ni nini? Nyumbani gani? Tulitoana chini. Mulitoana wapi? Karibu kwa kiti. Si unaona? Mulitoana wapi? Ukiwa hapa utaweza kuwa na amani. Mimi siwezi kuwa na amani na siwezi kukubali nikiwa na mambo kama haya. Kwa sababu tulitoana chini. Hivi chini hivi. Mimi ndo nimekuja kutoroka naye. Sasa wewe umetoka wapi? Mimi nimeingia hapa. Sorry sinaleta na unajua huyu kule ametoka huyu. Usijaribu kumgonga. Mimi nikiwa hapa kwanza. Usijaribu. Kuja kunipiga. Usijaribu sawa? Sasa najificha nyuma ya mama. Usijaribu hata akae hapo. Mnajua kule tumetoana. Usitoke huko uongee unasema. Afanye nini? Sio hiyo kitu iko hapo nyuma. Mwambie atoke sasa na bwana. Ako na kitu. Yaani unakuja hapa na hizo vitu. Huyu mama. Unakuja hapa na hizo vitu. Sasa sijui anafanya nini. Mimi ni security. Security. Lazima nikuje. Sasa unaitwa upige watoto. Upige wapige. Si umewapiga? Si umetosheka? Sijampiga mimi nimekuja. Angalia usishikwe na rana wewe. Ati ni kazi unafanya wewe. Wewe washa kuokeleza. Ah, jihadhari sana. Sana ni angalisha kazi. Angalisha vibaya. Hata yako kazi. Yeah. Kwa nini unamchapa? Kazi yake isingiliane na kazi yangu. Ikiingiliana na kazi yangu hapo tunapitana. Bado unafuatana na mama. Sasa hii ni nini? Hey. Tabia gani? Si unaona hii ni tabia mbaya? Ati wewe ulisemaje? Sasa anakuja kumleta. Ati umesema nini? Unasikia? Ati ulisema nini? Nasema hivyo nimesema. Mpaka unanikosea adabu. Unakaa hapa unafanya. Unanikosea adabu mimi. Wewe unatakiwa rudi nyumbani. Siwezi. Mwambie rudi nyumbani. Unaona? Chukua hiyo rudi nyumbani. Unaona hii baby? Twende. Why? Achana na. Usidanganywe na kijana. Unaona? Usidanganywe na kijana. Mimi hakuna kijana. Sasa wewe? Sio nakubali. Wewe umekuja na nini wewe? Wewe umekuja leo. Ati yako na nini? Huyu yako kazi. Mimi na mimi. Ati unakaa hapa. Ninajua. Nimetoka kwangu kwa nini? Kazi kuharibu familia. Hapana, hajaharibu familia. Huyu ndiye ameharibu kwake. Anainiaibisha. Unajua nini nifukuza? Ni huyu. Unajua nini nifukuza? Huyu. Shida ni huyu. Unajua nini nifukuza na kaleta msichana mwingine kwa nyumba? Anaharibu nyumba yake. Huyu. Je, huyu? Hapana, je huyu wapi? Huyu najua ndio kielelezo ya kila kitu. Hakuna huyu alitusaidia. Ndiye ameharibu nyumba yake. Mtoto wangu alikuwa ameshikwa na mwalimu. Huyu ndiye alifanya tujue. Na hatukukua tunajua. Kumbe huyo mwalimu ako na gai. Toka. Toa hii mama ije. Mama tuone tena. Mwana tu nyumbani. Wewe soje story isha. Wewe. Umeleta story mingi sana wewe. Wewe. Umeleta story mingi. Wewe. Amuda kuja kwa rasmi mama. Toa hii mama. Umeleta story mingi sana. Amuda kuja kwa rasmi. Hata kaa hapa. Umeleta story mingi sana. Hebu tokeni kwangu. Kama amtaka na adabu hapa tokeni. Siwezi kufumilia. Hapa si huyu amenilipia. Tokeni. Hii ni maisha mabaya. Hii ndio maisha nimechagua. Unaona hii? Unanihibisha kwa nini? Unaona hii? Hii ndio itaniongoza. Hii ndio itaniongoza. Sasa kwa nini unani? Tulianzana na wheelbarrow. Wheelbarrow. Sasa unanikumbusha wheelbarrow na ni wewe umekata. Tukapata maji sasa unaona sisi ni takataka. Na umekata. Unaenda mpaka kuchukua msichana unaleta kwa nyumba kumbe ni mchawi wewe. Unafanya mpaka watoto wako wanawazibu. Wewe unajua hizo mambo?
Na unakuja kuniambia timamu kutubani. Ulale hapa chini. Nitaka hapa. Ulale hapa chini. Hapa kijana. Hapa. Wee. Wee usiniharibie jina. Mimi ni pastor. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mudi nyumbani. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Usiongee hiyo matope sawa. Anafanya nini hapa? Unasikia nakaa kwangu. Wee si nakaa kule kwako. Si wacha nikae kwa security bana. Wacha nikae kwangu. Huyu mama leni yako. Ananiaibisha. Wacha nikae kwangu. Hii si maisha. Na hiyo maongea unaongea. Ni wewe unaongea kwa mama. Ukiongea, ukiongea uongee vizuri. Mimi nakuheshimu. Unasikia? Shida najua ni huyu ako kazini. Hata wewe ukienda vibaya atakuja kumulike. Wacha nikwambie. Nani? Huyu ako kazi. Sasa unapatiwa suri. Na mimi sasa mmekuta nikisoma neno, mmekuja kwa kuhaniharasi, unakuja kuwapiga kwa ofisi. Mm-hmm. Si mmeletwa hapa? Ofisi gani? Kuja hapa mpaka si umesema mimi ni msharati. Kuja mpaka saa 8 usiku una investigate ukute nani yako hapa. Utakuta mimi na Bible. Wewe unafanya nini kijana? Eh. Na nimekukuta wewe na kijana unafanya. Mimi na cameraman, na cameraman. Kama yeye mzuri. Si peke hayuko peke yake? Wako na cameraman. Wanafanya nini? Wako na cameraman. Si ndio umewafuruga? Umewafuruga ndio wakulete mpaka hapa na umeleto bado uko na kisirani. Mimi ni mtakatifu, mimi si mtakatifu. Hata Yesu alisema si mtakatifu. Wacha nitakaa hapa. Hapa nitakuwa hapa. Hapa. Hapa na sitakosa kuomba. Unaona hapa? Nitakuwa nikiomba. Hebu tufungeni macho tuombe. Muombe na nani? Yeye ndiye anasema tukae na yeye. Ni vitu gani? Tuombe. Yeye hii. Wewe. Hebu nisimame. Katika jina la Yesu. Toka. In the name of Jesus. In the name. Nimekwambia. Eh? Wewe umekuja kupigana kwangu. Eh. Umekuja kupigana kwangu. Piga Yesu. Umekuja kupigana kwa nini? Hebu tokeni. Wewe toka. Boze nyingine bro. Kanyagia mama. Sema nini? Wewe ni kijana. Wewe ni kijana. Sasa unajigamba juu una watu age yako. Unajigamba juu umeunga. Si ndio? Na uko na hizo vitu unaweka unafikiria hizo tunaogopa. Nani anaogopa? Aje bunduki kando. Vitu kama hizo ni nini na nani anaogopa? Kijana. Usio unakuja kuchapania kwangu. Unaogopa kukwambia. Unakuja kuchapania wewe. Wacha kuniambia kazi. Shida ya gawa. Wacha. Na shida sasa hivi watu ndio limemwona. Shida ni. Hebu tokeni. Shida ni hii. Tokeni mkakae huko kwenye kuzuri. Ndio shida utatoka. Kwangu. Utatoka. Shida ya bro. Toka hapo. Wezi kwangu. Uniaibishe hii. Wacha tuombe. Hautaomba. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Yes. Thank you Jesus. Oh Jesus. Ngono namwambianga. Rabasha ndaraba katara basaida. In the mighty name of Jesus. I refuse every power of the darkness. In the mighty name of Jesus. Wanyamaza niombe. Wanyamaza niombe. Wewe kwani umetumwa na shetani? Anaomba nini? Are you a devil worshipper? Kuna kitu anaomba huyo. Wani devoshipa. Naomba wewe. Hmm? Nao nitaomba. Naomba nini? Mungu ameacha nyumba yake. Kwako ulikataa niombe. Ukakataa nihubiri. Hata watu wa kanisa. Ukaniletea. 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 Ukiona atasema niigiza tena. Wacha nikwambie. Ah, sasa unaongea nini? Wewe ni nini unaongea? Uliitoa DCI ukaleta huyu. Wewe ndio iko na tabia. Sasa hii ni mimi nitakaa hapa ndio nikaona amani. Amani gani? Kwako sitaki unitoe kafara wewe. Unakaa. Wewe. Nani? Kwako sikuji. Wewe. Nitakaa hapo. Si wewe unaomba. Na nitaombea hapa. Naomba, kwani unaomba nini? Na nitajua Mungu yuko. Kwani unaomba Mungu gani? Amani. Hawezi kukuondolea mambo mabaya. Magani? Wewe unaanza kusema tini. Nitaomba. Nitaomba. Na kutoa kafara uwezi omba. Nitaomba. Sije mlikuwa mnataka kumaliza. Si nilimuombea. Sio unaweza. Isipokuwa ni maombi sasa angekuwa wapi? Joy. Uyu sipakuwa ni maombi mliko mnampeleka wapi? Wewe. Najua hiyo mambo. Hakuna kitu utafanya itafaulu. Na mimi sitaki tubishane. Lakini hakuna kitu utaenda kufanya itafaulu na huyo mchawi wako. Ulileta mama kwa boma haribu.
ukadata mama mchawi. Sasa kama unaomba si ufukuze mchawi. Kwani maombi yako ni unidata mchawi akalala kwa kitandangu na unaniambia nifukuze. Hakuna kitu unafanya hapa. Shetani ashindwe. Unakuja kulala hapa una. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Hata wewe shindwe. Wewe. Unaniambia shindwe nini? Sasa mzee nikuulize. Walaiti wewe waache kuniambia. Hata huyu ananiongeza kiasi kwa. Jaribu. Shetani akiambiwa ashinde chungu usianguke, wewe ndo shetani. Wewe atazi ni shetani. Atawe ni shetani. Wewe ndo shetani. Kwa nini nakuja kupiga watu? Mimi nafanya kazi yangu. Kwa nini kazi gani? Nyamaza na wewe. Nyamaza. Nyamaza. Jificha na madhe hapo nyuma. Nyamaza uji kula tumetoka. Nakwambia kai ni mwanaume ndio yeye hapa, sio yeye hapa. Wewe bunduki weka pale kani. Huyu hata simjui. Amekuja kwetu juzi. Hata hujui kile kinaendelea kwetu. Kama wewe ni mwanaume. Wewe acha kuongea mambo mengi toka uende. Kama wewe ni mwanaume, atoe hiyo bunduki aweke chini. Jifiche nyuma. Ingiane mkono. Jifiche na mama. Sasa umekuja na bunduki unatutisha. Mnakuja kuchukua nani mimi? Mimi sina shida na wewe mama. Mnakuja kunichukua nienda wapi? Mimi niko na huyo shetani unaombea. Hapa ni kwangu. Huyo shetani unaombea. Ako kando yako. Hakuna. Simba na yako hakuna ndio alileta mchai kwangu. Ndio alileta ndio msichana kwangu. Kuna kitu kama hii. Eh. Unaona huyu vile anakuwa. Acha ni go ahead wewe utaona. Mzee. Go ahead ya wapi? Unajua mimi nacheka nini? Kwa sababu hii ni maisha mabaya. Hii ni yangu, ni mimi najiji. Ni kweli maisha mazuri yanayokuwa. Ni maisha yangu. Mtu anaacha mali nyingi. Sitaki hizo mali zako. Nitaanza life. Nitaanza life. God is going to support you. God will going to come through to me. Wacha nitanganyikiwa na hili neno. Wacha nitanganyikiwa na hili neno na Mungu. Na mimi sitaanguka. Atufikirie sitahubiri. Ulikuja ukanifukuza kwa tatu. Na wewe unakusupport. Ukanifuata. Hakuna akili unamsupport nini? Wewe. Mimi sina akili. Sana kusaputi. Mimi nafanya tu kazi yangu. Wewe hata ukimtukana. Huwezi kumwambia hii ni baya. Mzee amesema ana imani, ana amani kwa. Ana imani nini? Je, hakuna kitu anaingilia. Hata kudanganya, anajua namna gani. Hii ni maisha yangu. Hakuna kudanganya. Mimi hakuna mtu ameniambia nika. Nakwambia hana imani ame. Niko na amani hapa. Unaona hapa? Ukiniruhusu nitaimba. Nitaomba. Nitakusomea neno uje kwamba Yesu yuko. Toa hii mtu ije. Mzee baba. Zero mshika mambo wewe. Kwanza unajua mani ni. Hiki kiputo. Unajua huyu mtamgonga gani? Lete. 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 Ndani wa malisa yote. Niko wapi? Hii. Nesema ya gana? Mtu wa niguze tena. Hakuna mani naenda. Tokeni. Mtu wa niguze tena. Tokeni kwangu. Tokeni. Atunajarimu nini bro? Atunajarimu nini? Wachana na yeye. Wachana na yeye. Uwe. Uwe amefuna sana. Uwe na Yesu. Ati meneta weida. Atisha nani? Unajihadibia. Unakuja kulala hapa. Hii ni nini? Sawa nakaa kama mbuzi. Kwako uko na kila kitu. Ati nakaa kama nini? Ni ndio nakaa hapo chini. Wewe, ati umeniambia nakaa kama mbuzi. Kama mbuzi. Wewe, kama kiugo. Hebu toka. Toka. Wewe, anakaa maisha hii. Wewe tokeni. Tokeni kwangu. Mimi sabigana na wewe mama. Gani? Nataka huyu. Wewe. Huyu. Huyu hautamuona tena. Naona wewe unamtetea. Wewe unamtetea sana. Wewe si nilikwambia. Nimekwambia mtoke. Tokeni kwangu. Hao wanafanya kitu. Tokeni kwangu msinitetee hizo mapepo zenu. Jijua anafanya nini? Mashetani. Bila unafanyanga unafikirianga tu watu wote wanafanyanga hivyo. Pepo shetani. Wewe ndio pepo. Pepo. Mko na pepo ile nyingine. Pepo toka katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Wewe kile ananibibia. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nata baby yangu. Shika. Nata kuingilia. Nata kuingilia. Na nini unamshinda ukimpiga piga?
Kwani amekula mbuzi zako? Tumeshika bunduki naona. Bro, sana mimi security. Bure wagawa. Ah wewe tokeni. Tabanata. Oh takufa kule. Ni mtani mmoja. Ah wewe achana na yeye, toka. Mtana. Ngoma tatu. Hebu tokeni kwangu. Tokeni kwangu. Hasi, mufanye nini? Munaasho hapa. Tokeni kwangu. Munaasho na hii kinya gari kapa. Tuko na cameraman. Tokeni kwangu. Unasikika na dunia nzima ukiongea upuzi. Tokeni kwangu. Na wewe unaonyesha upuzi gani kama buzi? Ukitaka kuja. Unaonyesha upuzi gani hapa? Ukitaka kuja baka saa 9 kuja uangalie nani yako hapa. Kwa nini unafanya hapa? Atikuonekana. Unaonekana. Kwa nini naficha? Naweka wazi. Niko na amani hapa. Na nitashukuru Mungu hapa, na nitaendelea kumuinua Mungu hapa. Hata kama tunaonekana. Na ulinifukuza ulikuja kuni. Tunalinda mtu asiye kaa. Kanisa, kanisa litaendelea. Na sitakaa kwako. Hii ni maisha gani? Sita, wachana maisha yangu. Wewe ndio ukakae kule. Hey. Ndio ukakae kwa maisha yako. Ndio maisha mazuri. Hii ni maisha mabaya. Mimi nilianza kutoka muda wapi? Unaniaibisha. Nilianza wapi? Unaniaibisha. Sasa ndio umeanza kuleta kichwa. Nilipanzia wapi? Wakati umeonekana na vitu. Umefunikwa, umefunika. Kama hawa huwezi ona aibu na ni mama. Mimi sina shida, mimi sina kazi na Jay. Si Jay alitufanyia kazi mzuri ya kazi gani kazi ya kufunua shetani. Kazi ya kuharibu. Shetani alifunua, akafunua, akafunua. Akafunua shetani. Ameweka. Wewe. Mimi hata sijui mnanivestia time. Hata mmewaleta sahihi, sahihi mnaleta watu. Unaenda kwa ofisi unapigana. Wewe haki ya Mungu unataka kuombewa wewe. Si upige magoti nikuombee hiyo mashetani itoke. Kuombea nani? Wewe. Huwezi kuniombea mimi. Acha hiyo kiburi uko nayo. Utaniita, wewe utatumana nikuombee wewe. Wewe unafikiri ni wale wanaombea mimi wale? Mimi sio mimi. Wewe nitakuwa wewe acha acha mtu kama analala hapa nitalala hapa nini una shida hapo mtu ambaye ata mali yako na vitu zako mimi hakuna mali ameacha mali nyingi anataka nyumba mimi sitaki hizo mali unasikia hata watu wanaona nini sasa you understand hii picha wanaona wanasema ulikuwa unataka nijinyonge anaka picha kama mtu ambaye anachanganyikiwa sikuji hata mimi nashagaza na sasa hawa ni nini wanafanya hapa nashagaza Suriko nataka kuona kule niko si umeona? Hebu toka. Toka kwangu. Na peace. Mimi sitoki. Hey. Kwani ni wewe unataka? Jai kaa chini. Unaogopa nini? Kaa chini. Namwangaliaje kama unataka kumumeza? Sina shida na yeye mama. Hebu tokeni kwangu. Shida ni moja. By the way unajua mnanimestia time. Sahi na kwanga nikiomba, nikifukuza mapepo za uchawi na uganga. Mapepo. Mapepo ya leudirete. Yule mwalimu atuharibie nyumba. Na hata unaongea. Na hata una haya haki. Unajua leo sitaki kuongea vibaya. Sitaki kuongea vibaya. Na utoke. Mimi nilianza chini. Mahali tumefika sasa ndio unaona. Nilikukuta na nini? Wilbaro. Wilbaro hivi. Na sasa hiyo ndio madharau umefikisha. Umeacha nikae chini. Uliwacha chini ukapanda. Hata nikae chini lakini siku moja utasema I salute you mama. Hiyo hata siamini mtu anaweza fanya hivi. Hebu tokeni. Hii ni maisha mabaya. Si mtoke. Maisha ya mtu ni ya mtu. Maisha yangu ni mabaya, yako ni mazuri, enda ukalale kwa kitanda mzuri. Hata sikufikiria kuna akili aina hii. Nitaka kwa hii maisha. Hii ndio inanipendeza. Mzee bana, simuende bana. Kwani unafanya nini? Unataka nini nyingine? Unasikia ananiongeza mnani? Wewe. Nasema tu hiyo story. Wewe, hebu. Kwa nini unaingilia story ya gavana? Hebu enda. Mtu toa nje. Gavana na familia yangu na kanisa. Hebu enda, enda. Mtu amefura sana. Sijui anapatiwa nini huyo. Tani kidogo hivi bro. Na si alitaka simulitaka kujua mahali mama anaishi. Kidogo hivi. Mumempiga, mumeleto bado mnaleta fujo. Mnataka kama mnataka kumuua. Simumuue. Nataka urudi nyumbani. Nifanye nini? Wachana huyo mtu. Mimi si kwa mimi huko huko ni kwaje? Turudi nyumbani. Huko si kwaje? Huko ni kwangu. Ni kwako. Huko ni kwangu hata yeye amestuka kama wewe. Anastuka ananiambia mama. Huko
huyu. Mbona alijua mahali unakaa kama hamjuani? Huyu lazima ajue. Je, anakuja kukuangalia? Lazima ajue. Ndio tunakaa. Lazima ajue. Anaangalia kama mamangu, kwani kuna kama mamangu. Hakuna. Sasa hata ukisema hakuna, unaonekana hata macho hii kiangalia. Hata ufanye nini? Hata useme nini? Hata ujaribu kupaka matope haiwezi kapakika. Mimi nimebeba neno na linaliongoza. Right. Na ile giza iko ndani yako itatoka in Jesus name. Tena unasema ninyanganywe Bible. Are you mad? Amen. Wewe ndio. Ninyanganywe mad. Wewe. Unakuja na hapa sasa ama nikuombee wewe? Nini kwa sana? Unaonekana uko na mapepo wewe. Niombea. Naona shetani nani ataanguka. Hapa na mapepo zile nyeusi. Hebu toka. Mbona unaingilia bodyguard yangu? Ni sasa amekuja kuleta fujo kwangu kwa nini? Una bodyguard akiongea wapi? Mimi sijui una bodyguard akiongea. Kwa nini anakuja kuleta fujo? Analeta fujo kwangu kwa nini? Uruko umeplan hivyo? Akuja apigane hapa. Ndiyo watu waidi wa uniharibie jina kwa watu waidi. Hebu tokeni. Tokeni kwangu hata nimechoka. Mimi nataka kuomba, nataka kulala. Ngea na mtu na asiki. Nataka kuomba na nataka kulala. Ah, thank you. And then na amani ya Yesu. Weshimu bibi yako next time bana. Eh, bodyguard, tupeleka mzee. Sura kama kondo. Toka. Jay, kai pone. Ameniumiza. Hii sasa ni mapepo gani yake? Kai. Aki. Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu. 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 Oh my Father. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Asante kwa sababu ya wema wako. Pokea sifa na utukufu mfalme Shemirene. Tunalitukuza jina lako, tunasema kuna Mungu kama wewe. Tunasema ni asante kwa sababu utaendelea kutuprotect katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mapepo yatatushinda katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kazi zote za ibilisi kwa jina la Yesu Kristo. Tunajua neno lako Bwana litaendelea kwa jina na Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu utazina kutupigania, utazina kutuongoza mfalme wa amani katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanapitia mambo kama haya, na wainua mikononi mwako Jehova Mungu, ukawakumbuke na ukawainue katika jina la Yesu. Yes. Bariki nyumba za watu wako. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes. Na inua jei mikononi mwako. Yes. Endelea kumprotect kwa jina la Yesu. Yes. Na haribu kazi zote za ibilisi. Yes. Maroho zote za mauaji. Yes. Tunazikataa kwa jina la Yesu. Yes. Mfalme wa falme utazidi kuitwa Mungu. Yes. Na za sifa na utukufu zitakurudia. Yes. Endelea kutubariki na kutuinua. Yes. Tufunike na damu ya Yesu. Yes. Kule adui zakatuona. Yes. Na ni kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Tumeomba na kuamini. Amen. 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 Oh my God. Sifiwe Bwana. Jesus. Asante sana mama kwa maombi. Shukuru sana. Mimi kwa mbele nakupigania na kuwa hapa na wewe mpaka mwisho. Hata wakuja kwa baya aje. Kaipore sana yake. Asijali mama. Hui. Sawa. Sijali. Kamera mama uzakati hapo kwanza, tuongee na mama. Mzee, God bless mahali popote ulipo. Kama utatamani kureach out mama, naweza kuachia namba yake hapo. Alipost namba yake hapo comment section. Taza ombea na yeye. Asanteni. Na kama hauna, kwa sahi mama utapea namba yako. Namba yangu ni 0725-234905. 0725-234905. Watu wetu muendele kutuombea, na najua Mungu atazina kutubariki. Barikiwe sana. Amen, amen. Be blessed.